endelea na zoezi hili au maelezo haya, niombe uwe unajifunza kitu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi sana wakati huu naweza nikamruhusu kwanza aandike hapa kwamba tupo kwenye mkutano. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu Neema jioni ni kuombe uweze kuandika. Kaeni ninyi wa mbele mkae. Bwana Yesu apewe sifa. Ameandika hivi, tupo kwenye mkutano sopa. Amen. Vizuri tu. Lakini Neema jioni pia anaweza akafunga nguo yake tu vizuri. Hebu sogee hapa. Fungua nguo yako na uifunge vizuri kama inavyotakiwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba ana juhudi. Amen. Lakini pia tulipokuwa tunazungumza naye alisema hata mazingira ya nyumbani kwao anaweza kapalilia tu vizuri. Akasafisha mazingira bila shida. Lakini pia tukazungumza naye kwamba je, Neema jioni unaweza kuinua ndoo ya maji? Akasema naweza. Amen. Hebu niombe ndoo ya maji hapo nje. Weka hapo. Sasa naomba ushuhudie kabisa vile Neema Joni anavyoinua ndoo na kuiweka kichwani pake. Hebu watu wa mbele. Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo inaonyesha bidii. Amen. Sasa mtu uliye mzima unatakiwa kufanya bidii. Tunapofundisha kufanya bidii katika shughuli na kumtafuta Mungu, ni wazi kabisa ukafanya bidii. Amen. Shusha Neema jioni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa basi, baada ya hayo niombe kwamba kwa ajili ya mazingira na maisha yake kama unavyomuona, niombe sasa kwa chochote ulicho nacho ambacho moyo wako umegusa kwamba umsaidie. Niombe sasa chombo, kwa fedha yoyote au kitu chochote ulicho nacho unaweza ukatoa kwa ajili yake ili kumsaidia maishani mwake. Na wakati tunazungumza naye alisema kabisa kwamba hata mtoto naweza kumweka mgongoni na kumshusha wala bila shida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi sasa niombe wimbo wa kuabudu. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe.
mahali walipotoa, usiwaache wala kuwapungukia. Yakumbukie maisha yao, mfalme wa amani, kaonekane kati ya mahitaji yao. Lakini pia tunaomba uendelee kumlinda mtumishi wako na kumtetea katika mazingira yote, mfalme wa amani. Tunaomba Baba umzidishie maisha, aishi maisha marefu kama ushuhuda katika maisha yetu. Kila dhadui za kusimama mbele yake zikashindwe na ukatiliwa mbali. Na pisha na kemea na vunja vunja mamlaka za adui kwa jina la Yesu Kristo, dhidi yake zikaendelee kushindwa. Bali fadhili zako na wivu wako mtakatifu ukaendelee kutawala katikati ya maisha yake. Nasi kanisa lako Baba tuendelee kututia nguvu, mfalme wa amani, na ushindi katika mapito ya kuishi kwetu. Usituache wala mfalme wa amani kutusahau, bali tukumbuke, tutie nguvu na tukalikumbuke jambo hili, na kwamba Baba umetusaza tukiwa wazima kwa sababu ya kufanya shughuli na kazi za aina mbalimbali katika maisha yetu, ili kuonyesha utii katika maisha yetu, kama lilivyo neno lako kwamba asiwepo mtu asiyefanya kazi. Ee Mtakatifu, simama pamoja nasi ukiendelea kutufundisha na kututia nguvu kila mmoja wetu kwa jinsi yake. Tupo mbele zako watumishi wako wa kike na wa kiume, na jambo hili tumejifunza, mfalme wa amani, ili kuthibitisha matendo yako makuu na ajabu katikati ya maisha yetu. Ee Mungu wetu na Baba yetu, wastahili sifa na utukufu kwa matendo yako makuu. Mtumishi wako na kanisa lako naoleta mbele zako, uendelee kuwalinda na kuwatetea katika hatua zote, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nami nikiomba na kushukuru. Amen. Amen. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Basi kabla hatujakaa, nitampa maiki ili aweze kusema yeye ametoka wapi. Ndio. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wakati anakaa vizuri, niombe sasa uwe tayari kumsikiliza. Barikiwe na Bwana. Barikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ana mengi ya kuzungumza, lakini kulingana na mazingira, unajua Mungu anapokutendea kitu huwa inaleta furaha ya kuzidi. Amen.